Yuko unaniangalia aje? Hii ni steli ya watu wa gogos wanaangalia watu. Hii ni steli ya macho ine. Ukiwa na macho ine lazima kuwe na steli ya kuangalia watu. Si ati unaangalia mtu kila venye unataka. Hii ni style bwana. Lazima tuangalie na style. Eh, na unakunywa pombe kali? Pesa yangu, money is good. Money is so sweet. Money is good. Kuwa na money. Money is so good. Hii ni pesa yangu, hustle. Unajua nimetoka kukoroga siwepi. Sasa nimesema nitibu mwili. Tena mtu asikole. Hii macho yenu nilinunua Hong Kong, Japan. 2004. Hii beli. Hii kampuni inaniletanga hapa kwa mlango because I am the member. Hii ni soda. Vitu iko mingi, utakula nyama. Mimi nichomea tu nyama. Unapenda ile kitu inanyodhore kidogo kidogo? Mhm. Unaweza nyonya kidogo? Natobero cha bugire moro. Ya dirima ni batagore.